Kwenye mahojiano ya jana ambayo ilifanyika pale KTN News, kwenye mahojiano kati ya Wycliffe Oparanya alikuwa gavana wa Kakamega, alielezea ni kwa nini Raila Amolo Odinga anahitaji kuungwa mkono na serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Samoei Ruto. Alisema kwamba ni lazima Ruto aweze kushikilia mkono wa kuweza kumuunga Raila Odinga kwenye nafasi yake ya kuweza kulizia nafasi kubwa ya kuweza kuwa mkuu wa African Union. Alielezea ni sababu ambazo ni lazima zikue, na Raila Odinga kuweza kuungwa mkono na kiongozi Ruto haimaanishi kwamba basi Raila Odinga ameacha kazi yake ya opposition. Nikinukuu maneno yake kwa mjibu wa taarifa ya KTN News, ilisema kwamba alisema hivi maneno ya Wycliffe Oparanya: "Obviously, Raila going to the seat, he needs government endorsement because African Union is a governmental setup of governments in Africa. That endorsement doesn't mean that there is a handshake. There's no handshake at the moment." Alielezea akisema kwamba wale ambao wamedhania kwamba kumekuwa pia na handshake kati ya kiongozi Ruto na Raila Amolo Odinga, basi wako nyuma, sababu ni lazima serikali iweze kuchukua jukumu lake la kuweza kumuunga mkono Raila Amolo Odinga kwenye harakati yake ya kuweza kung'ang'ania kinyang'anyiro kikubwa cha kuweza kuwa mkuu wa African Union.